Habari, mimi ni Dkt. Venkatesh Rajkumar, mshauri wa magonjwa ya figo hospitali za Apollo, Chennai. Leo nitaongea kuhusu mada muhimu katika taaluma ya figo, uchunguzi wa figo kwa kutumia kipande kidogo cha tishu, biopsi ya figo. Kwa kufanya biopsi, tunaingiza sindano ndogo kwenye figo, tunachukua kipande kidogo cha tishu, kukiangalia chini ya darubini ili kupata taarifa nyingi kuhusu tishu zinazohusiana na figo. Kwa hiyo jambo muhimu zaidi kuhusu biopsi ni kwamba mara tu unapozungumzia biopsi, wasiwasi wa kwanza unaotokea akilini mwa mgonjwa ni je, tunashughulika na saratani? Naweza kuondoa hofu hiyo moja kwa moja nikisema kwamba hii siyo kuhusu saratani hata kidogo. Katika figo hatufanyi biopsi ili kutafuta saratani. Badala yake tunafanya biopsi ili kujua sababu ya tatizo la figo. Kwa hiyo kuna sababu chache za kufanya biopsi, na sababu ya kawaida zaidi ni kuwepo kwa protini kwenye mkojo. Kwa kawaida hatuna protini kwenye mkojo. Wakati mtu ana protini kwenye mkojo zaidi ya kiwango kinachotarajiwa kulingana na umri wake, kabila lake na mambo mengine, basi kwa kawaida tunafanya biopsi ili kujua sababu, ili tuweze kuitibu ipasavyo na kuiponya. Pia wakati mtu ana kushindwa kwa figo, ambapo namaanisha kazi za figo zimeharibika na sababu haijulikani. Kwa hiyo kushindwa kwa figo kusikotarajiwa, hiyo ndiyo sababu ya pili inayojulikana zaidi ya kufanya biopsi ya figo. Kwa kawaida ni utaratibu wa siku hiyo hiyo, yaani daikare, sio upasuaji. Utahitaji tu ganzi ya sehemu ndogo, maana yake hakutakuwa na kukatwa au kitu chochote. Tutatoa ganzi ndogo kwenye sehemu ya mgongo wako, sehemu ya chini ya tumbo, na tutafanya ultrasound. Chini ya uongozi wa ultrasound, utapitisha sindano, kuchukua kipande kidogo kutoka kwenye figo, kimoja au viwili kulingana na uhitaji, na kukiangalia chini ya darubini. Hiyo itakupa taarifa nyingi kuhusu asili ya tatizo la figo, muda wa tatizo hilo, na ni chaguzi gani za matibabu zinazoweza kupatikana. Kwa kufanya biopsi, tunaweza kupata taarifa hizi zote na kutibu magonjwa yanayohusiana na figo kwa njia sahihi, na tunaweza kuponya mengi kati ya hayo. Asante.